Warai, unajua sasa itakuwa makosa kwangu na pia kwa familia yetu. Na enyeo umekumbuka. Mukaya kiakito wakati alikuwa anaenda narudi job. Aliniambia ati angalie sababu mimi ndo rusty boy kwa familia. Niangalie bibi yake asisumbuliwe, asiteseke. Nimsaidie kama ni kitu yoyote tu huko. Ndio tuone mpaka arudi. Lakini ningeonelea niongee na Mukaya kwanza. Tatafuta njia ya kuongea na yeye. Never hiyo hapo ukimwambia imeweza leta shida kidogo. Niko na imani atapatikana sababu nimepiga simu kwa marafiki zangu akaniambia ameonekana tu around. Na hapo tu hapo kwa hizo maduka hapo mbele. Lakini tunajaribu kung'ang'ana tuone kama asipopatikana tutaona vile tutafanya. Lakini niko na imani. Lakini tu ningekuomba nimuongeleshe peke yangu. Tunajua jia yenye nitazungumza na yeye. Naamini hata leta shida yoyote. Lakini obvious. Maybe kama unaweza muongeleza tu vizuri bora asikasirike ama asikue na mawazo. Hawezi. Hiyo itakuwa sawa. Nitamuongelesha. Tutaona vile kutakuwa. Madam, sasa unajua wewe ndio mmoja ni nguvu. Tukisaidiana huku na pale mambo itakuwa salama. Sababu mimi niko na imani ya Musa atapatikana. Ningependa kukuomba sababu nimeona wewe uko na roho ya kusaidia. Na najua tu hata kulingana na venye unaonekana. Wewe ni mtu wa maana sana. Asante. Hata nikikuangalia tu kwenye ule. Tu venye hata kuongea peke yake. Nimeona wewe uko na roho ya kusaidia ndani yako. Sasa ningependa kukuambia Nyamuzi akipatikana sababu najua tu atapatikana. Naomba tu sababu nikiangalia huku kwetu nyumbani mambo ni mingi, mama ndio huyu, sida ni mingi, sister yangu pia. So ningependa sana maybe venye uone tu venye naweza msaidia. Maybe hata anaweza kuja akaekae na wewe huko kwako akusaidia hata kama ni kufua manguo. Naweza kusaidia hata kama ni kazi ya nyumba sababu najua ni mchazini. Na mama anaweza kuwa na shida gani? Unajua sasa sahi mama sahi hawaelewani kabisa. Ndio maana hata wamemfukuza nyumbani. Juzi tu nimeingia kwa poma nasikia mara Nyamuzi yuko. Ameenda kuuliza tu majirani ndio anatuambia Nyamuzi wamemwekea kelele, wakampiga, wakamfukuza kwa poma. Kiumu wino ya mangana kare kukole kanaguo ya tali gonte viga tiga gandu sivo nubu sanyi. Anyway, tiga nda mwa kira ngi kwa gonga kiumu wino ya konte vi. Hello. Na kiumu wino ya sivo. Ya mogen retabu. Na intu buya tole gama na nuto yuri. Bono. Kwa nyoli de ripoti endabu. Umwana gonte binga mba chagabu muisunde. Onde te yogo te viri. Akio wana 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 mbachaka waka buo muisonde. Na nje mbono mambi mwana nyanchamante vili. Mbono maetetu nataka toche nerelero. Lakini lendo ntevi nga tika toche kuchi mambi ndiga. Alafu. Nguyo sirete mwana kiyo sirete amuru kanga manyamusi eba ta sireti namante nganga muiske naroro sirete.
kazi. Mhm. Ya, kazi inakupele kazi. Mhm. Uko salama. Ya. Amna shida yoyote. Ya, nimeshangaa mbona nimekuwa nikikupigia simu kutoka juzi. Uje huo ukichukua. Kuna shida kweli? Aha. Ni vizuri, ni vizuri. Ya, sister yangu yuko hapa kweli? Hiyo ni mzuri. Nilikuwa nikuulize swali kidogo tu, but si eti kuna shida. Umeelezwa kweli kwamba bibi yako alitoroka nyumbani? Hapana, alitoroka nilielezwa, lakini wewe usikue na wasiwasi wowote. Hapana, nilisikia tu ni shughuli kidogo, hawakuelewana vizuri mimi, lakini nitamtafuta mwenyewe, nitajua kitu yenye nitafanya. Wewe endelea tu na kazi. Usikue na wasiwasi. Nitashughulika mwenyewe na kuahidi. Sawa sawa. Lakini usijisumbue. Mimi mwenyewe nitajua kitu yenye nitafanya. Nitafika huko leo, nitakupigia simu nikueleze. Aya, aya, asante. Aya, shida ni vizuri. Aya, thank you. Abana babako kwana kende yonsi umete na kumiringa kinga kibono tante betya mangana ayugoro utwari nge na ye kanisa taria asirete gabolete o tabolete na ande. Sawa. Chebono na kuminga king o yuga sire tra no muano nte yo meto muana mura bara kebeke. Na baba ko kebeke na buga nga ki nga ki utante beti goro ko tuare nge na ye kanisa. Sawa sawa. Egona libu ya kabale bu ya igombu ya igonya tabule ti igombu ya mbuja na arombia. Basi bono gaki tocho genda ndende tocho tocho no mwana uyu. Bono. Embi yamo na ile tukurigia gaki. No mata wa semeri konya ta retrega ko semeri wa kibano mugako yo ina nyamusi asoete nkeye na liyo mwana achenjeti karatiga bono ngotigande sabari na ngotigande sabari sai tiganda ara ko ba konte binga karinde tiga ku mama karinde ga kitiga na injira kira kira bakungu banya ko kwana sama saja kira kiri lero wiga kwansa sana ngo kina tigire ntake tonte bikuru
mpaka set. Kikegerete aye na musubati o mogose mogonsere mokamumura oyo na twa dogo semesi.